naitwa Mina wa Enhance Auto. Leo tunapenda kuonyesha wateja wetu magari yetu ambayo yanafika hapa ambao wametumia huduma yetu ya clearing, na baada ya hapa tunawafikishia wateja popote walipo magari yao. Hili ni moja ya gari letu Brevis linaenda mkoa wa Kilimanjaro, na mengine utaona hapa magari yetu tofauti tofauti. Naitwa Emmanuel kutoka Enhance Auto, wauzaji na wasambazaji wa magari kwa njia ya mtandao. Mbele yenu hapa tuna gari ambayo tumeshaliuza na tumelitoa bandarini tayari. Liko tayari kwa ajili ya kumpelekea mteja pale popote halipo. Kupata magari mazuri, tembelea website yetu ya www.enhance-auto.co.jp ambapo utapata magari mazuri na tutakuletea hadi popote ulipo. Asante sana.